baada ya wiki moja ndio tulimaliza mazishi. Sindio? Ndio tukatumana saa hiyo hiyo watu waende watafute ni nini. Tuambia watu warudishe mali yako. Tukiona warudishi kwa sababu wao pia walitembea. Wakiona warudishi na kuambia wacha tuamalize. There is a Kithitu curse in the family. Because the most important thing is to know whether this curse is there. Inafuata ukoo. Ukoo ile ndamu ya ukoo huo ndio inafuata. Hata kama ni msichana ameolewa mahali inaweza kufuata huko. Mundu lena ingi yake ti pambe zete ngombe kiveka akambe na ngombe cha muina itaitakwa cha muina ana mutabia toe kuwa nini na muya mundu umevua bika ukwata na yake zito ogela mwaka mundu ogela mwaka mundu ogela mwaka mundu. Mokio vindo kea mwaka wa monza. Ila kipeti cha mwanola wakete buchakwi. Koti anakushinda. Ukitaka kupikana naye anakupika. Ndiyo sababu hiyo. Ndiyo Kithitu unapikiwa Kithitu. Na Kithitu si kitu ya mchezo. Ile ijui pesa. Na ijui mtoto wa mtu. Na ijui kila kitu.